Na saa ya saa tatu asubuhi nikapigiwa simu ya kwamba amepatwa na ajali. Na ajali yenyewe ni kwamba amepigwa na risasi na wezi wa mifugo. Kwa hivyo alikufia pale pale. Hakupelekwa mahali popote. Wala serikali ilichukulia tu pale na kupeleka Baringo County na ako Kabarnet mochari. Kwa hivyo kufikia sasa kama jamii pamoja na familia na marafiki tumelemewa upande wa kuleta mwili kutoka Baringo County kufikisha huku Busia County. Gharama ya kuweza kuleta ndugu yetu kutoka upande wa Baringo kumfikisha mahali hapa yatugharimu zaidi ya 1,300 na zaidi. Kwa hivyo sisi kama familia tunaona hatuwezi kufikisha hicho kiwango. Tunaomba serikali kuu kuingilia kati, serikali ya kaunti kuingilia kati, wale wanaweza kustahili kusaidia kama MCA, magavana, tafadhali muweze kutusaidia.